kulisha shawatu wote Kenya. Father, are using Mungu anaenda kukutumia. Mighty for the glory of the Lord. Kwa hali ya juu kwa utukufu wa Mungu. Busia, Busia, Nairobi, Nairobi, Kenya, Kenya, East Africa, East Africa. All people kila mahali. They can eat. Wanaenda kutosha food. Eh, chakula cha kiroho, chakula cha kiroho. They will celebrate. Watafurahia. In the eyes of God. Katika macho ya Bwana. Bwana unaweza muongeza nguvu. I believe the God said to you, I know you are. Na mimi ni Mungu anasema najua moyo wako. And you must not see that we is a good son. They are the Bible and oh yeah. Having a good person. Having my such a man. On a good man, you will be seen. Good and good. You see, wachungaji wote wa Kenya wazunguke, wasimame nyuma ya wachungaji wote wa Kenya, wachungaji wote wa Kenya.